Bwana ntubara bezi yeri bwana. Uliwafanya nini bwana? Bezi gani bwana? Bezi yeri nsagi. Ala, kwani walisema nini brother? Ari bwana. Nurika na Kiki. Kiki. Kiki ore mawivu ore. Oh, nimemkumbuka ule. Ule kibrauni yote, mambo. Kibrauni. Eh bwana, ati nilisikia na sponsor, sasa wewe mambo yako sioni. Ah, sponsor na mimi ndio ofisi mwenyewe. Taweza? Ah, hapo si unajua ndio ofisi. Moria ngwere tie Moria awo gore awo go ninge na ro we ofisi ne na ro ndu gatere ndo thiruka turene na ah na ro baga me nyandeku anturene na gwe tipo na gwe ka thiruka kanturene atomodikore tu twaku tobi kyongo ke uba muro me mutundu jo na ai joko go tamiko sore mutundu tipo ado ka ndu ku ga tipo ado ka are yo kadija modikore ah ta chokero ugo kan kwenda ku ga tukadio to modikore kamwe kamwe tete kwenjwa na kwenjwa eh stima chia ura ende kwenkenjwa ai na ndi moria eh na ringa bicha ile chetene na ndi kampa ira gia uga kamera ya are bonje chinara rong bonje chinai kamera to kamera to totene na ndi agitan ha ndi ona chivo ndi jago aku moria ni ochen jambe ati eta moria ayo tene moria moria to na ndi no tene Moria Brownie nakubali ah nakubali utafanya mambo ah lazima si unajua mimi ni fisi brother fisi dem ah mboya mtoto ni ah sponsor ndio nini mimi ndio fisi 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 dem ah mboya mwenyewe fisi dem cheki le mtoto wana hii maneno na bebe bebe Ndi moria. Ati mochamani ora DC. Ngi tau. Ndi mo DC. Ngo yango kiya. Oke, oke. Ndi pau. Pau bajet. Pau. Pau. Oke. Mombasa no bora. I pau. Eza tipo. Beko kajira kau ni kwira katitira ke sa ko menyoni kana meni datere miwani ya kwa he ta ngirikare de ai ari we
ngondekwira atire mikajira ka eh atithero ke sawa oni kaiwa thirikare kiuga ontonte oni ntishana tiga gate tiga na ko ka nikajira ka ntendo kona ni Hakuna kitu unaniaza niambia. Hapana. Hapana my friend. Nini? Uteto huu. Angalia sasa. Angalia territory yako, angalia ameenda. Ameenda. Hizo hizo generali. Ai. Mbona? Nataka kwenda. Mimi nataka tusikizane. Hata kama ni Shosh anakuja sasa hivi mimi naanza. Shosh. Eh. Shosh. Eh. Sawa. I'm going to be in the office. I'm going to go to the house.
Simama. Chibo.